Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, hii ni Gen X Online TV na kukumbusha tu kama hauja subscribe bonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata habari na matukio yote kutokea hapa ndani ya Gen X Online TV. Leo kuna mchezo mwingine wa robo finali ambapo jana tuliweza kujionea michezo kadhaa ikiweza kuchezwa na timu kadhaa ambazo ziliweza kufanya vizuri zilipita, lakini pia vile timu ambazo zilizoweza kushindwa kufuzu ziliweza kupoteza, lakini pia vile ziliweza kugotea hapo ambapo kamagotea. Leo kuna timu ya Morocco chini ya umri wa miaka 20 ambao hawa watavana na timu ya Tunisia, na wengi tunafahamu hizi timu mbili ambapo huko kote wanatokea hawa watu wenye asili ya Uarabu, na timu zote ni kubwa, lakini pia vile ni timu ambazo zina ushindani mkubwa sana. Ukiangalia timu ya Morocco imetoka tu juzi wakubwa zao ambao wanacheza chani waliweza kupata kombe lao la chani kwa 2021 kule nchini Cameroon. Na hawa ambao wanaenda hii hatua ya robo finali ni Morocco chini ya miaka 20 ambao leo wanakutana na Tunisia. Ni vita kubwa kwa sababu timu hizi mbili ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri sana katika timu za taifa ambazo zinawakilisha Afrika. Ni mchezo ambao wa kiaina yake, lakini pia vile ni mchezo ambao utakuwa na matokeo mengi sana. Watu wengi wanaosubiria huu mchezo kupata kufahamu ni kwa upande wa Morocco au ni kwa upande wa Tunisia ambao wanaweza kutengeneza pointi tatu muhimu na kuipatia ushindi timu yake au nchi yao, ili mradi kusonga mbele. Ninakukumbusha tu wewe ni miongoni mwa wadau ambao sisi tunakuletea hizi updates. Mchezo huu pia unaweza kuamuliwa kwa hatua ya kupiga matuta, yani inamaanisha penalty. Sasa usiwe mbali kuwa na sisi hapa ndani ya Gen X Online TV, kwa sababu huwa hatumwachagi mtu salama. Lazima tumpe zile updates na matukio yote ambayo yeye anaweza kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo litakuwa lenye kujitokeza kuanzia mwanzo mpaka pale mwishoni au pale mechi itakokuwa inachezeka, kwa sababu sisi ni jukumu letu kukuletea habari, lakini pia vile kupata kukuletea highlights zote kupitia hapa ndani ya Gen X Online TV. Leo watu wote wanaangalia macho yao au wanaangazia macho yao na masikio yao kule katika nchi ya Mauritania, ambapo timu ya Morocco itaweza kuikaribisha timu ya Tunisia. Wote wa Arabu hawa, wote wana asili ya chembe za Uarabu hawa, na wote wana asili ya kucheza ule mpira mzuri ambao unahitajika, lakini pia vile ule mpira mzuri ambao una hamasa sana. Unahisi ni kwa upande wa nani karata itaangukia? Itakuwa tena kwa upande wa Morocco ambao ishazoeleka kwamba wao wana mpira mzuri zaidi, au itakuwa kwa upande wa Tunisia ambao hawa pia si timu ndogo? Na tumeona timu nyingi ambazo chini ya umri wa miaka 20 zimefanya vizuri. Tukiangalia kwa upande wa Ghana wameweza kushinda, lakini pia vile tumeona upande wa Cameroon walipoteza pindi walipokutana na Ghana. Je, katika mchezo huu ni kipi na ni lipi ambalo tunaweza tukalishuhudia katika undakindaki au ukubwa wa mchezo huu, ambao Morocco pia wao hawataki kuwa nyuma, wanataka kuonyesha kwamba soka la Afrika kwa sasa hivi lipo Morocco. Mimi nakukumbusha tena na tena, wakati wako ni huu, basi usiache kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata habari zetu, kupata matukio yetu kwa urahisi zaidi, lakini pia vile uyapate kwa update, kwa sababu hapa ndio sehemu ambayo sisi tunahitaji kukupa zile kurunzi za michezo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Cha muhimu sasa hivi ambacho wewe unahitajika kufanya ni kulike. Ukishamaliza kulike hapo, basi nenda hiyo sehemu ambayo kuna alama yetu ya kengele, ibonyeze hiyo alama ya kengele, lakini pia vile kama hauja subscribe, basi subscribe ili uwe kwanza kupata habari na matukio yote kutoka hapa ndani ya Gen X Online TV. Bye, ciao.